Okay, kwa mara nyingine tena, naitwa Mwalimu Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kukata kuku. Ni rahisi sana. Hatua ya kwanza unamchinja kuku wako, ukishamaliza unakwenda kuchemsha maji. Unamweka kuku wako ndani ya yale maji ya moto, yaliyochemka kabisa, yasiwe moto sana. Alafu kisha unaanza kumnyofoa, kumnyonyoa. Ukishamnyofoa manyoya, ukimaliza anakuwa msafi kama hivyo. Unaanza kukata miguu na kuja kukata kwenye hayo mapaja kama hivyo. Hii unakata tu kwa ajili ya kula nyumbani, sio nusu wala robo. Hii ni kwa ajili tu ya kula nyumbani. Kuna wengine hawafahamu. Wengi niliweka video ya kwanza wakasema, teacher, shukrani kwa kutuwekea video ya jinsi ya kukata kuku, tumejifunza mambo mengi. Kwa hiyo hapa nimekuwekea video hii hapa namba 2, jinsi ya kukata kuku kama hivyo unavyoona. Huyu kuku ni wa kienyeji, sio broiler. Huyu ni kuku wa kienyeji. Kwa hiyo unaendelea kukata kama hivyo, unakata hilo paja. Nakata hivyo kama hapo unavyoona. Baada hapa nakwenda kukata viparapatio. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapa nakata vizuri kabisa ili niweze kukata. Jamani, huyu kuku tulimtumia kwenye video ya pilau, pilau ya kuku ipo hapo mbele. Utaiona hiyo kwenye description, kuna link ya group la mapishi, afu utaenda kuangalia hizo video. Kwa hiyo kama hivyo unaenda kukata hapa, ukishakata hiyo hivyo vipapatio kama hivyo unavyoona, unatafuta hizi angle hizi. Kuna mbili hapa. Kuna hapa, mwona kama hapa natafuta hii. Hivi, mwona kama hivyo. Mwona, hizi hapa, unazitafuta hizo. Unakwenda kuchukua ya pili upande huu hapa. Hivyo, nakata hivyo, hapo zinapatikana tu. Unatoa hii ngozi hapa, afu unatoa hii hapa mfuko wa chakula ambao upo hapa juu. Kisha toa hapo. Unakata hapa, unatoa hiyo mfuko wa chakula huu. Unautoa kwanza. Unaona hapa unavuta kama hivyo. Kwa hiyo upande mmoja unabakia na kidali, upande mmoja unakuwa na shingo, mgongo na hivyo kama unavyoona. Kwa hapa naanza kukata kidali na kata hapo katikati. Ilikuwa ni ngumu kushirikiana watu wawili kwa sababu mtu wa pili ndo ambaye alishika kamera. Kwa hiyo mimi niliamua tu nikomae mwenyewe nikate hapo katikati kwa sababu kuku mwenyewe ilikuwa hajakomaa. Kwa hiyo sio mkubwa sana. Ni mdogo tu kama unavyomuona hivyo. Kwa ni rahisi kumkata. Aliyekomaa huwezi kukata peke yako. Lazima uwe na kisu kikali au unasema ukatia au mtu akushikie. Akusaidie kushika wakati wa kukata kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo baada ya hapa nakwenda kukata shingo. Baada ya hapa nakwenda kukata shingo kama hivyo unavyoona hapo. Natoa haya maini, filigisi. Unaona, filigisi bwana. Utumbo. Kwa hiyo shatoa hapa. Unaona, natoa hivyo, naweka shingo langu hapo. Baada ya hapa nakata. Hili shingo la kuku sio la kwangu ndugu msikilizaji. Hii unakata kama hivyo unavyoona hapa, nasaidia kushika hapa, nakata hiyo shingo, nakata na huo mgongo kama hivyo unavyoona hapa. Unaona? Bakwa hapa ni tayari, hiyo kuku wako tayari anaenda kukamilika kukatwa vipande vyote. Kwa hapa tayari umeshakata vipande vyote kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo sio mpaka mimi siwezi kukata kuku jifunze. Kwa sababu kuna baadhi ya mikoa wao wana ukienda kununua kuku wanakuchinjia kabisa, wanakata kabisa. Sasa siku mnarudi kule mikoani vijijini ndio unaambiwa ukate kuku, unasema uwezo sababu ushazoea Dar es Salaam, Mwanza, Iringa, Mbeya, Morogoro, kule kuku wanakata kabisa wenyewe, wanakupa tayari ambaye ameshakatwa. Kwa hiyo hii niliweka video hii kwa ajili yenu nyinyi ambao mmejifunza. Kama umejifunza kitu niambie, Salanga nimejifunza kitu hapo, au weka alama ya faya afu andika mkoa ambao upo, mimi nitakupa like hapo na nitakucomment. Kwa hiyo ni hivyo, ni namna ya kukata kuku. Baada ya hapa naachanisha paja na hili hapo, kipande hicho kikubwa hicho. Kwa hiyo baada ya hapa vipande vyangu vimekamilika, viko tayari kabisa kwa ajili ya kupika. Nitatoa yale filigisi zile na miguu, nitaitoa, nitabaki na vipande vyangu hivi ndio nitavitumia.